2014 walirudi wakasema tena wanataka kurudishia wakulima na wakaanza shareholding ambayo structure ambayo hatukufurahia. Na vile iko hatutaki hiyo maneno mingi kwa sababu tuliongea mpaka tukakubaliana, tukasema hiyo 500.7 iwe share ya serikali kwa KCC. Otherwise the rest ile 90% itabaki kuwa ya mkulima kwa sababu hakuna kitu kingine serikali ilikuwa na own kwa KCC. Vitu yote, mali yote ni ya wakulima. Na ilianzishwa a century ago. So as it is, kama wanataka kuongea mambo ya privatization, kwa KCC ni tofauti. KCC ni kurutishia wakulima vile tuliaitiwa na Kibaki na vile ilikuwa imepangwa wakati huo, wakati wa serikali ya NAK. Wakulima wamekata. Wamesema ya kwamba waja tuwe co-partners na serikali. Serikali ichukue 10% ya hiyo pesa ambayo walilipia yule mtu ambaye alikuwa amenunua kutoka the receiver. Na 90% ibaki kwa wakulima. Serikali ni kuchukua namna ilifanya 2003 kuandika barua ambaye tuko nazo ya kwamba umereorganize ngawa imekaa kwa muda mrefu over 20 years na in the process wamekuwa make profit. So the best thing sasa ni kurudishia wakulima